Unapopata maelekezo ofisini ndio anakufanya wewe uende kufanya mazoezi. Unalipa kwanza. Sasa wewe umepitiliza, naona umemaliza kufanya mazoezi ndio unataka muondoke. Ah, kumbe yani kabla hujaenda kupiga mazoezi, lazima upite hapa na hii reception yetu. Reception, yes. Okay. Sasa sisi bwana, sisi hatujafanya mazoezi huko ndani. Tulikuwa tunazunguka tu. Maana mimi nimepita hapo nje na mke wangu hapa. Unaona bwana, tukaona hilo lijamali kwa hapo nje. Nikasema sasa mimi katika maisha yangu ni mtu ambaye nimejaliwa kuwa napiga ngumi nini, unajua? Au ambaye sifadhani mtu wangu. Huyu ni mume wangu. Mume wangu yani anapiga. Kipindi ananioa, alikabidhiwa wanaume saba ili awashinde ndo anioe mimi. Yeye akaomba aongezewe wengine saba. No, huyo unamzungumzia sio mtu. Ile tumeweka ni picha. Sasa huyo mtu mnamtafuta sio mtu, ni picha tumeweka. Kumbe mmeweka picha. Ndiyo, tumeweka picha. Ah, basi sio mbaya, sio mbaya. Kwani shida? Shida ni mazoezi. Ya, mazoezi, na unapotaka kuingia atakulipia shilingi 2500. Sasa shida 2500? Hebu ningezungumza kingine sasa. Tulia, na wewe usiende kingine, nitakutibua. Jamani mume wangu. Bado 500, leta 500 ili turudishie change. Sasa hapo kama mtu na wewe tuachie. Hapana. Au basi. Jamani mume wangu ya mboga hii. I'm going to go to the house. Sasa unapofika hapa nitakupita hapa. Tukupe maelekezo ndio ndio uende, lakini sasa hivi umeshanilipa. Sasa wewe kikubwa tu usiongee maneno mengi. Si hela nimekulipa. Mimi ndio umeshanilipa. Yaani kwa hapa Geita umeshitikia. Kwa hapa Geita. Ndio maana mimi na mke mzuri. Kwanza nilivyo ingia huko kwanza kila mtu anasema tajiri ameingia kwenye hii gimu, na maana tayari nimeshabarikiwa. Kwa hiyo huduma zangu maanisha kwamba mtu akiingia huko ndani lazima apate utaratibu. Sasa utaratibu tumeufuata. Samahani, kwanza tukuombe samahani, tuliingia msimo kukwambia, tulipitiliza, maana mimi nilikuwa na hasira na ile jamaa pale nje, sio mbaya. Kwani sasa hivi niko wapi mwanangu? Ataenda usiliko wapo nje au usisemezana. Nimekwambia na usiwe na maneno mengi. Na vile vile labda niwaeleze kuna huduma kadha wa kadha. Tunatoa huduma za mazoezi, t-shirt za mazoezi na viatu. Yaani vifaa vyote vya mazoezi tunavyo. T-shirt hii unaweza kupata kwa shilingi 10,000. Bonge la t-shirt kali. Hii inaenda naye. Na viatu pia tunauza viatu kwa tunauza bei ndogo 25,000. Na t-shirt. Shika. Asante sana. Karibuni sana, karibuni sana. Leo mmebarikiwa, mmekutana na boss. Sina njaa.
Karibuni sana. Ni mtu wa pesa sasa sikiliza. Sisi na watu wengine wakiniona mimi kama mimi brand, mimi superstar. Kama ulikuwa ujui hii gym imeingiwa na superstar. Wewe waambie hapa mnapatikana sehemu gani? Watu wengine wajue na watajie namba zenu ili waje wapate furaha na kufanya mazoezi kama sisi tulivyotenda. Nimeona na nimetembelea mazingira yote nikazuri. Hapa BMW tunapatikana karibu na standi mpya ya mabasi. Geita. Unaona? Ambayo ni karibu na Nyarugusu. Na Nyarugusu Sheri au ofisi za Halton. Na tunapatikana. Ukitoka kwa Bushanga kwa mbele kidogo, sio hivyo? Basi, hapo. Unatoka Kigabera na Tunole karibu na Sitemi. Hapo. Ndio tunapatikana hapa. Basi haina shida kikubwa tu. Ili kuambia namba zako labda ni namba ya simu. Bana wajomba zangu wanapendaga kuniuliza kila ninachopitia ni kila vizuri wananiambia tupe hasa nataka na hii gym waitue. Ni 0765 64 49 64. Okay. Namba nyingine 0746 56 57 310. Tunakaribisha sana. Hii ni gym bora. Tunatoa huduma nzuri sana. Karibuni sana wateja wetu. Haina shida. Sasa mimi labda tu niwaambie watu. Hapa Geita ndio kuna gym ya kisasa. Ni gym iliyotulia. Mimi nimeingia huko ndani sijafanya mazoezi kusema ukweli. Lakini ni pazuri, pamenawili, pameshaini, pana kila kitu, kuna wahudumu wazuri. Mimi mke wangu mpaka sasa hivi nadhani usiongee sana basi usianze kugombana kweli. Tutakuja, haina shida. Allah! Allah!